Sikuza kwanza. Hebu ni kumbushi, umesema? Eh? Ini 30, eh? 30 wheelbarrow, ndio? Eh, 30 wheelbarrow. Umesahau. 15 ya mbolea, 15 ya mchanga. Sawa, so kwanza mchanga? Naweka mchanga, kwanza inaweka mchanga inafika hapo. Alafu kutoka hapo, inaanza kuweka hiyo ndoo. Sasa hiyo. So kati ya mchanga na mbolea, eh? Zinaenda wheelbarrow moja, wheelbarrow moja. Unachanganya pale kando pale. Oh. Sawa. Sawa. Maguza video. Hei, kakak tau kakak tau kakak tau kakak tau.